anatumia maneno. Bakitaendelea magonjwa na kuya. Ale rudisha. Shetani anasema, pepo sasa, reza. Leta kabambi anakuya. Fungulo yo ile inakuya. Banaenda beba, banaenda bandika fungulo ale. Kama tafungulo. Amen. Shetani mkuliali. Nini tena sasa? Rudisha makuta yako. Rudisha pesa. Ndio maana unasikia anasema nakonesha utajiri wote ukinya. Mko najipotezea hivi juu ya bumabitu budogo. Ndio maana nilikwambia hata niliibiwa telefoni. Johnny kama tu bananyachia hitu ya. Takuya sawa wao. Sina wewe kumweka. Shetani atapata haya. Sema amen pia. Amen. Bana niiba telefone. Bana nifukuza mnyumba. Bana nizagau sana.